Na yale ambayo yanaendelea na sasa nataka niwakaribishe ndugu zangu katika mjadala huu ambaye ni mwakilishi wadi wa Ndenderu. Karibu sana bwana Solomon Kinudhi na pia vile vile mwakilishi wadi wa Makongeni bwana Peter Imwato. Kabla tuzungumze aliozungumziwa pale, nafikiri tangu jana mmeona taarifa katika vyombo vya habari kwamba mahakama ya Meru imeweza kumrejesha aliyekuwa gavana kule Wajia Mohamed Abdi, na akasema vitu viwili. Kwanza, wananchi hawakushirikishwa, alafu pili kwamba pia vile vile sheria haikufuatwa kuanzia ile miswada iliyokuwa katika mabunge ya kaunti paka kule katika Senate. Mmekuepo katika kaunti zenu, haya yameweza kushuhudiwa. Hili limewafunza nini? Tukianza na bwana Peter Imwato. Kweli Rashid, kwanza nashukuru. Katika taifa letu la Kenya lazima tuweze kuheshimu sheria. Ule mnyonge na mwenye haki pia aheshimu sheria, hata ule mkubwa. Nimeshiriki katika mambo ya impeachment. Na katika mambo impeachment, usipofuata sheria rasmi vizuri kutoka ku draft ile motion, lazima ukue na particulars ambayo inaeleza kinagaubaga gavana huyu amefanya nini, na pia uweze kuweka evidence yale alifanya ambaye yambatana na sheria. Kisha public participation ni lazima kujulisha waliomchagua kwamba sisi kama wakilishi kulingana na katiba, article 1 ya katiba ambayo inasema kwamba umetupatia ruhusa kuwakilisha nyinyi kama wananchi, tunaenda kufanya haya na maoni yenu yepi. Lazima wananchi washirikishwe. Najua kwamba mwaka jana kulikuwa kuna changamoto ya COVID, na kama bunge haikudhinisha kwamba mambo mengine kama public participation itatumika kwa njia ya mtandao, then uwezi impeach mtu bila kufanya public participation. Na pia najua pia kuna loophole mingi katika sheria ambao gavana wengi wanahepa kusema kwamba kuna public participation. Wengine wanasema kwamba yale meshtakiwa hayana evidence ya kutosha. Ina depend na wanyi waliamua kuimpeach governor. Lazima ukue na sheria pande yako. Tazama kama Nairobi tuliweka sheria sawa. Particulars na evidence zote tulipoweka pale pale, paka sasa Supreme Court imekubaliana na viongozi wa Nairobi kwamba waliofanya ni katikati ya sheria. Manake nakuwa tunaregesha nyuma, kama mfano aliyofanyika leo hii kwa mkazi yule ambaye ni wajia anajiuliza maswali mengi zaidi. Solomon Kinuita katika kaunti ya Kiambu mlipitia kipindi hiki cha kutaka kumuondoa gavana, manake hamjaridhika na hili na lile ama utendakazi wake ama usimamizi wake, namzungumzia gavana aliyekuwa katua Ferdinand Waititu. Hili la wajia pia na wewe linakufunza kitu gani? Nikirejelea hoja ambayo mwenzangu imetoka ametaja, njia ya kufanya impeachment ambayo iko within provision ya sheria inahitajika uzingatie zaidi matakwa ya sheria ambayo inaitwa Fair Administrative Action Act ya 2015, ambayo inapatia mtuhumiwa haki ya kusikizwa na kujulishwa kile ambacho anakosolewa nacho na kupewa nafasi mwafaka ya kujibu mashtaka haya. Sababu proceeding ya impeachment ndani ya bunge la county inajulikana kwa kimombo kama quasi judicial proceedings. So kanuni nyingi zinatumika kotini, lazima zitumike kwa county assembly. Na moja ni ile ya rules of natural justice, ambapo lazima ujulishwe unatuhumiwa na nini, ushahidi ni upi, na upewe muda mwafaka wa kujibu. Na pia sababu umechaguliwa na wananchi kwa njia ya uchaguzi mkuu, wananchi pia wajulishwe kuwa gavana wao anatuhumiwa na hili, kuzingatia sheria fulani, na ushahidi ndo huu, na tungetaka mlete memorandum ama mkuje in person mshiriki. So ukiangalia kaunti ya Wajia, Wajia hawakufuata sheria, na kulikuwa na mkono mwingine fiche, a hidden hand ilikuwa inasukuma haya maneno. Sababu hata gazettement ya impeachment, unamaanisha nini ukisema mkono fiche? Impeachment ilifanyika leo na Kenya Gazette kitu saa 5 usiku ikatoa print out ya kusema gavana amekuwa impeached. So hiyo facilitation, kwa hiyo kiwango inaonekana kulikuwa na nguvu zingine inje ya kaunti. Na umekuja na swali zuri Solomon Kinudhi, ambapo pia nitaliuliza na nitakuja kuwapita Imwato. Yale ambayo mnayafanya hususan katika kuweza kuhakikisha kwamba gavana anakaa sawa, kwa kitu alichokizungumza yeye, mnatumiwa kwa vita vya kisiasa, mnatumiwa kwa maslahi ya watu baadhi,
ama mnayafanya kwa faida ya mkazi wa kaunti ya Nairobi, tukizungumza kaunti ambayo nyinyi pia mlikuwa na mswada pale katika bunge lenu? Kama kaunti ya Nairobi, nakumbuka tulipoanza mchakato huu tulikuwa vijana wakilishi kama watatu. Tukaangalia Nairobi kwa jumla, uongozi uliokuwepo wakati huo. Tukakompea na uongozi uliokuwepo ya kwanza. Tukaangalia mbele ilivyo, tukaona kwamba kuna giza. Tulikuwa tunafanya haya kwa sababu wodi zetu zote hazikuwa na chochote ile kimaendeleo. Kwa sababu tulipomaliza hii process, unakumbuka NMS ilipokuja, hata sasa hivi tunapozungumza kwa wodi yangu barabara zinaendelea kujengwa, mataa zinaenda kurekebishwa. Dhamiri yetu kama pia viongozi, si kibinafsi, pia wale tuliwapatia hadi zetu kwamba tutafanya hili na lile na lile. Isipofanyika, the buck stops with us kule mashinani. Na sisi pia kama buck to stop kwetu, basi itabidi tufanye nini? Tupeleke hiyo mpira kwa mtu mwingine. Tunapopeleka mpira anarudisha kivingine. Itabidi turudi kwa sheria. Sheria inasema aje? Na sheria imetupatia haki kwamba isipofanyika jinsi mnavyotaka katika role yenu ya representation, mna haki ya kufanya oversight. Na oversight ni kujua kwamba hela yetu katika maendeleo ya mtaa yangu imeenda wapi? Hela katika jiji la Nairobi la kuweka barabara kwenye CBD imeenda wapi? Hela ya kuweka mataa katika jiji la Nairobi ipo malipo? Kama iko, mbona haijatumika? Solomon Kiriuthia. Yes. Watu wengi kama waweza kusikia maoni kwamba wamevutiwa na wadhifa huu wa mwakilishi wadi. Kwa utenda kazi ama kwa faida za mkono fiche kama ulipoweza kuzungumza? Kuna taswira potofu ati cheo cha mwakilishi wadi MCA kina manufaa mengi sana. Na wengi katika wale wanaazimia kusimama kwa cheo hiki wanajitafutia wenyewe. Tunaweza sema ni job seekers. Na ningepatia changamoto kwa wananchi wajaribu kuona kama wenye wanaazimia kuomba kura kwa hiki cheo, hata kama tunaishi ndani ya demokrasia, ni wajibu wa wananchi kujua kama wengi wamehudumu kwa nyadhifa zingine za kujitolea katika jamii zao kabla wa kuwe na ile azimio la kuomba kura. Sababu wengi utapata wamevutiwa na ile taswira ati MCA ana mshahara mzuri, ana madaraka fulani, so ana maisha mazuri, ana maisha mazuri. Yamebadilika ghafla kiasi cha kwamba pia wanakijiji wanashangaa, Solomon yakuwa hivi, Solomon yakuwa hivi. Kwa hiyo ndio maana wengi wanakuja katika kiti hicho cha so lakini taswira yenyewe ni potovu because kwa sababu pia huduma yetu ni nyingi, na huduma tunafanya pia ni kama ya madaktari, ile 24/7 unakuwa kwa simu. So pia kuna changamoto za hii kazi ambazo hatuwezi zisema waziwazi. Mm-hmm. So ni kama vile wazungu wanasema, watu wanaona all the glory lakini hawajui the story behind hiyo glory. Na bila shaka nasema kwamba wananchi